bless you. Mungu awabariki. We thank God for that. You can have our seats. Kwa ajili ya hiyo tuweze kuketi. Amen. Amina. So, how was your night? Usiku wenyu ulikuweje? What was the night? Kulikuweje usiku? Did you manage to get usingizi? Sijui kama mliweza kulala. Wapono. Kwa pono. Amen. Amina. Did you manage to get usingizi wa pono? Sijui kama mliweza kulala usingizi wa pono. Ama ulilala 444. Ama ulilala 444. He giveth his children sleep. Unajua anapea watoto wake usingizi. Did you dream? Sijui kama mlifanya hivyo. Did you dream? Mliota. Mliota ndoto. Maybe there is someone who dreamed when they were singing. Sijui kama kuna watu waliota kwamba walikuwa naimba. These are good dreams. Ni ndoto nzuri. Because he speaks to us even in our dreams. Kwa sababu ananena nasi hata katika ndoto zetu. I'm glad this morning again. Nimefurahia asubuhi ya leo tena. For God having given me an opportunity to be here. Kwa Mungu kunipatia fursa ya kuwa mahali hapa. And the Lord enabling us to come and share his word. Na Bwana hata kutuwezesha kuweza kushiriki neno lake. We do not take it for granted. Hatulichukui kwa mzaha. He has taken the hand of God. Na imekarimu mkono wa Mungu. He has taken us through the workshop of his. Na ametupitishia katika karakana yake. And he started working in us a long time ago. Na alianza kufanya kazi ndani mwetu muda mrefu uliopita. And we are not yet through. Na hatujamaliza bado. I'm still in the workshop of the Lord. Bado niko katika karakana ya Bwana. Amen. Amina. I came with the two sisters. Nilikuja na kina dada wawili. They accompanied me here. Waliandamana na mimi kuja hapa. Allow me to request them to come and greet you. Niruhusu niwaombe waje watusalimie. They came all the way from Karatina. Walitoka kule Karatina. To come and be with us here. Ili waje kuwa na sisi mahali hapa. This is Joyce. Huyu anaitwa Joyce. Joyce Waidaka. Joyce Waidaka. She's a pastor's wife. Ni mke mchungaji. In our ministry gospel outreach. Katika huduma yetu ya gospel outreach. We also work with her in my motivational speaking and counseling. Na pia nafanya naye katika kazi ya kuwanenea watu na katika ushauri. She is my personal assistant. Yeye ni msaidizi wangu wa kibinafsi. As we move from one place to another. Tunaposonga mahali pamoja tukienda kwingine. And I love Joyce. Nampenda Joyce sana. Amen. Amina. God bless you Joyce as you greet the congregation. Mungu akubariki unaposalimia umati. Hallelujah. Hallelujah. Nifungie mkono. Wave at me. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nashukuru Bwana siku ya leo asubuhi ya leo. Maana amenipa nguvu jipya. Nimelala vizuri, nimeamka vyema na nashukuru Bwana maana niliamka nikiimba wimbo mwingine ambao sitaimba lakini unasema Mungu hupitia kwa giza ili aje aniletee nuru. Bwana asifiwe. Imeimbwa na Kikuyu na nashukuru Bwana askofu wetu alituambia unapojawa na roho wa Mungu utaimba, utanena na kisha utanyenyekea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimenyenyekea sana chini ya mtumishi wa Mungu Leverd Ann ndiye tunaendanga naye niko chini yake kihuduma na nimekuwa sana. Kwa hivyo ninashukuru Yesu kwa sababu ya kunileta mahali hapa. Mungu ni mwema. Amen. God bless you. Amen. God bless you, Joyce. Mungu akubariki, Joyce. God be with you. Mungu akujaze. This is Rispa. Huyu anaitwa Rispa. Rispa Ruth Waroinge. Anaitwa Ruth, Rispa Ruth Waroinge. A very young lady. Msichana mdogo kabisa. She finished school the other day. Alimaliza tu shule juzi. She is in college. Bado ako kwa chuo. And she has the call of God in her life. Na anamwito wa Mungu ndani ya maisha yake. Any time a meeting has these young people. Kila wakati mkutano unakuwa na vijana kama hawa. I feel very good. Mimi huwa nahisi vizuri sana. Because this is a generation the Lord is helping us to raise. Kwa sababu hiki ndicho kizazi ambacho Mungu anatusaidia tukiinue. They're gonna walk the paths that we have walked. Watatembea njia ambazo tumezitembea. So Lispa, again we move with her. Kwa hivyo Rispa pia tunaenenda na yeye. When she is available. Wakati anapatikana. And I thank God she came to be with us. Na nashukuru Mungu alikuja kuwa nasi. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. She is my mom venye tu amesema. Rispa Ruth Waroinge is my name. Jina lake anaitwa hivyo na yeye ni mama yake. I'm born again by grace. Kwa neema ya Mungu. It is not by might but by grace. Si kwa nguvu bali kwa neema yake. Amen. I just want to tell you one thing. Na kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Tell your neighbor I am anointed.
Ambie jirani yako mimi nimetiwa mafuta. Number 2 mwambie I am appointed. Na cha pili mwambie nimeteuliwa. Mwambie you have authority. Na mwambie kwamba una mamlaka. 1 minute mom. Dakika moja mama. Did you know when Adam named the animals, God did not change the names? Na je wajua kwamba wakati Adam aliita majina wale wanyama Mungu hakubadilisha majina hayo. God did not akumwambia hii siitwe ndovu hii itwe paka. Mhm hakumwambia hivyo. God did not do that. Mungu hakufanya hivyo. So the way you name your situations they become. Basi jinsi because you've got authority in your mouth. Kwa sababu uko na mamlaka. As a woman you've got authority to speak to your situations. Uko na mamlaka. It doesn't matter what you pass through. What matters is the way you speak. Yaani ambayo inajisha ni jinsi unavyonena. Bwana awabariki. Mungu awabariki. God bless you. Amen. Amina. Let's appreciate the presence of God in our lives. With a hand clap in Jesus' name. Amen. Amina. Thank you, dear ones, for bringing us here. Asante wapendo kwa kutuleta hapa. Amen. Amina. Today, this morning, na leo asubuhi ya leo, the Lord has put a word in my spirit. Mungu ameweka neno katika roho yangu. And I know God is going to teach us and we move through the word. Na Mungu anaenda kutufundisha tunapopitia katika neno. And we appreciate the leadership of this ministry. Na tunashukuru sana uongozi wa huduma hii. And the Adam Bishop Thomas Mudhe. Ulio chini Askofu Thomas Mudhe. I feel very good. This is my home church. Na nashukuru Mungu kwamba hii ni kanisa langu la nyumbani. Because this is where I would come to church if I am coming home. Hapo huwa nakuja kanisani wapo nakuja nyumbani kwetu. Therefore I'm at home, I feel blessed. Niko nyumbani na ninahisi kubarikiwa. Thank you Mrs. Bishop Wawire is with us. Asante Bi Wawire ako pamoja nasi. I'm grateful to be with you. Nimefurahia sana kuwa pamoja nawe. I've made another friend. Na nimetengeneza rafiki mwingine. A bishop's wife. Na mke wa askofu. And the other one there. Na yule mwingine pia pale. Friends, I'm feeling good. Yani na please vizuri marafiki. You know when you are called a bishop's wife. Unajua unapoitwa mke wa askofu. There are many pastors' wives. Kuna wake wachungaji wengi. There are many reverend's wives. Na kuna wake wa kasisi wengi. But it is not very common. Lakini unajua si jambo ambalo la wingi. When you have other bishop's wives. Wakati unakuwa na wake wa askofu wengine. When I'm seated here with you. Wakati nimeketi pale nanyi. I'm feeling very good. Because in gospel outreach, I'm the bishop's wife. Now here we are many. Hallelujah. I feel very good about it. I feel I'm at home. We spent at home. Tulilala nyumbani. But I want to appreciate Reverend Chege. Lakini nataka kumshukuru Reverend Chege. And my brother Joseph Kamau. Na kaka yangu Joseph Kamau. Don't know whether he's allowed me. He went back. Siji kama ako ama rirudi. Our Bishop Jiri Kagonda had to travel all the way last night. Na unajua Bishop Jimmy Kagunda alikuwa asafiri mwendo wote usiku wa leo. And our vehicle, you know, it broke along the way. It was taken back to Kerugoya. Na unajua gari letu liliharibikia njiani likarudishwa Kerugoya. So we were thinking of him being taken to tea room so that he got to Kerugoya. Na tukafikiria kwamba apelekwe dhuru ili aende Kerugoya. But Reverend Chege and my brother. Lakini Reverend Chege na kaka yangu. They made strategic plans. Wakafanya mikakati fulani. And here actually almost 7. Na karibu saa moja hivi. We were here 7. They took him all the way to Kerugoya. Yaani tulikuwa hapa saa moja lakini wakampeleka mwendo wote hadi Kerugoya. They drove him with their vehicle. Wakampeleka kwa gari yao. He reached home. Na akafika nyumbani. And they came back. Na wakarudi. Reverend Chege, I have no words. Na hata Reverend Chege sina maneno ya kusema. I can't quantify my thanks. Mimi siwezi hata itimisha shukrani. You have done something that have touched our lives. Umefanya kitu ambacho kimeguza maisha yetu. Kirinyaga is not near. Na Kirinyaga si hapa karibu. Being here by 7. Kuwa hapa saa moja kamili. But the man of God was able to sleep at home. Lakini yule mtu wa Mungu aliweza kulala nyumbani. That is very good. Hiyo ni vizuri sana. No, it's very important to understand your man. Unajua ni vema sana kumuelewa mume wako. Men have issues even sleeping elsewhere. Na unajua wanaume huwa wanapazika hata wakilala tu kwingine. Even when you change the position of the bed. Hata wakati unabadilisha tu vile kitanda huwa kinakaa. Aliata ikikaa hivi. Unasema kwamba ikae hivi. Akuje jioni akuta inakaa hivi. Na akuje jioni umependu umepalingalisha huko. He requires time to orientate himself. Yeye anataka wakati wa kuangalia. Anaona kama sio bedroom yake. Yaani anaona
anaonekana kama si bedroom yake tena. So even the side he enters the bed. Hata wakati ule upande ambao anaingilia kwa kitanda. Ikibadilishwa. Ikibadilishwa tu. He requires time to orientate. Yani anataka wakati wa kusemezana. So when he reached home. Wakati anatoka nyumbani. He reached home yesterday. Alipofika nyumbani jana. He wrote me an SMS. Akaniandikia SMS. He said finally I am at home. Akasema hatimaye niko nyumbani. I knew what he meant. Na mimi nikajua namaanisha nini. He meant now. Alisema sasa. Now he can sleep. Sasa anaweza kulala. Men even can lose sleep because of change. Unajua wanaume wanaweza kupoteza usingizi kwa sababu ya kubadilisha tu mazingira ya kulala. But women can sleep, we can adapt anywhere. Lakini wanawake tunaweza kulala popote. Even if there is nowhere to sleep here. Hata kama hakuna mahali pa kulala hapa. Tuambiwe sasa tutalala hapa. Na tuambiwe kwamba tutalala hapa. Women have a way of making their way through. Yaani wanawake wako na njia ya kujipitisha. Tutalala hapa mpaka na watoto. Watalala hata mpaka na watoto. Na tulale tukisema hallelujah. Na tukisema hallelujah. So man of God was very happy. Kwa hivyo mtu wa Mungu alikuwa amefurahi sana. I understood him very much. Na mimi namuelewa sana. Tell your neighbor amen. Ambia jirani yako amina. Thank you for the wonderful service you are giving us. Asante kwa huduma nzuri ambayo mnatupatia. Pastor Joan, Mama Joan, Papa Pastor Doreen, Mama Joan. Mama Joan. And my sister-in-law. Na shemeji yangu pale. Mama Kamau, she's behind there. Mama Kamau kwa kule nyuma. She hosted us over the night. Yeye ndiye tulilala kwake jana. She's there. Mama Kamau, you can stand up and do this. Mama Kamau unaweza kusimama. That's my sister-in-law. Huyo ni shemeji yangu. She's married by my younger brother. Ameolewa na kaka yangu mdogo. And God bless you. Na Mungu akubariki sana. So I'm at home. Kwa hivyo niko nyumbani. I want to talk about a woman after God's own heart. Yani mwanamke anayependeza moyo wa Mungu. Anayefuata. Anayefuata moyo wa Mungu. Anafuatilia. Anafuatilia moyo wa Mungu. A woman after God's own heart. Yani mwanamke anayefuatilia moyo wa Mungu. This is a message coming from the book of 2 Kings. Huu ni ujumbe ambao unatokana na kitabu cha Wafalme wa Pili. Chapter 4. Mlango wa 4. I want you to know as we open that chapter. Nataka ujue kwamba tunapofungua mlango huo. It is a chapter dominated by women. Ni mlango ambao umejaa wanawake. Under the anointing of the prophet of God Elisha. Waliokuwa chini ya upako wa mnabii wa Mungu anaitwa Elisha. Elisha has received a double anointing. Elisha amepokea mpako roho maradufu from the mentorship and mandate of Elijah. Kutoka kwa ukuzi na kazi aliyofanyiwa na Elia. They have walked together in chapter 3 and 2. Katika mlango wa pili na tatu. And they have reached Jordan. Na wamefika Yordani. And when he said, I want the double anointing. Na anaposema kwamba nataka roho maradufu. Na hiyo safari ilikuwa ndefu. Na safari hiyo ilikuwa ndefu. Kutoka Gilgal. Kutoka Gilgali. All the way to Jericho. Hadi Jericho. To Bethel. Hadi Betheli. To Jordan. Hadi Yordani. And everywhere they reached. Na popote walipofika. The sons of the prophet. Wana wa manabii. Have a word to tell Elisha. Walikuwa na neno la kumwambia Elisha. But do you know? Unajua? Today. Ya kwamba leo. Your servant will be taken away. Tumishi wako mkubwa bwana wako atachukuliwa. And every time he would say I know. Na kila wakati angejibu ninajua. And he moved on. Na akasonga mbele. From Gilgal. Kutoka Gilgali. To Bethel. Hadi Betheli. To Jericho. Hadi Jericho. And they went all the way to Jordan. Na hata wakafika mwendo wote mpaka Jordan. Along the way Elijah asked Elisha. Na wakati ule wote Elijah. What do you want from me? Unataka nini kutoka kwangu? And he says I want a double portion. Akasema nataka roho maradufu. He was told you have asked a difficult thing. Akaambiwa kwamba umeuliza kitu kigumu. But if you see me being taken away. Lakini ukiniona nikichukuliwa. Because you got to keep a vigil. Kwa sababu ilikuwa keshe pale. You got to keep a very tight vigil. Unatakana ukeshe kabisa. So that you can see me when I'm taken away. Ili uweze kuniona nitakapochukuliwa. Then you will have the double anointing. Kisha utapata roho maradufu. And the Bible shows us clearly. Na Biblia inatuonyesha wazi. As they continued to walk and talk. Ni walipoendelea kuendelea na kuongea. There came a whirlwind and chariot of fire. Kulikuwa na pepo ya kisulisuli na magari ya moto. And they were parted. Na wakatenganishwa. Let me tell you my sister. Wacha nikwambie dada yangu. For you to get an anointing. Kwako kupata upako. That you require. Ambao unahitaji. And I know you need an anointing. Najua unahitaji upako. You must allow the whirlwind. Ulazima uruhusu pepo ya kisulisuli. And the chariot of fire. Na magari ya to separate you kukutenganisha from Elijah kutoka kwa Elia. You don't take the glory, you don't desire or
you don't desire the glory that Elijah is having. You allow Elijah to enjoy that glory. You allow Elijah to enjoy the honor at his time. Wakati wake, you allow him to have the honor and the position unamruhusu achukue ile heshima na nafasi yake. When you are walking with Elijah, kisha wakati unapotembea na Elijah, you are the Elisha, wewe ni Elisha, pursuing a double anointing, ukifuatilia upako maradufu. Allow the whirlwind, ruhusu upepo wa kisulisuli, to separate you, kuwatenganishe, so that Elijah, ile Elia, continues to enjoy the honor, aendelee kufurahia heshima, at his own time, katika nyakati zake, so that you, Elisha, God may also lift you up at your own time. Can everybody say amen? They continued to talk and walk. You need a mantle of anointing. There is a woman of God you admire. There is a mentor you feel I would like to have an anointing of this nature. You must continue to talk and walk with Elijah. Listen, you must continue to talk and walk with Elijah. Let me tell you, the anointing you honor is the anointing you attract. You can never receive an anointing from Elijah if you cannot talk with Elijah. If you cannot walk with Elijah, you cannot walk with Elijah. You can never get the anointing of Elijah. You must continue to talk and walk with Elijah. Can you tell your neighbor, walk and talk with Elijah for a double anointing? The Bible says, look at me, brethren, when they reached the Jordan, when they reached Jordan, it departed. They went on the other side. But the chariot and the fire came. And Elijah was taken. But the mantle of Elijah was left down. Listen, brethren. Mantles are not needed in heaven. Let me say it again. Mantles are not required in heaven. Kule binguni. They must be left here. Lazima ziachwe hapa. Because mantles are anointings that are meant to do the work of God. Look at me, brethren. There is no casting of demons in heaven. There is no casting of demons in heaven. Casting of demons is here on earth. This is where we need the anointing. It is here we need the anointing. The day we are taken up, wakati tutachukuliwa juu, we don't go there with our anointing. Hatuendi kwa mbinguni na upako wetu. There we take the work. When mbinguni itajaribu tu kazi tuliyofanya. We'll take the work. Itachukua kazi. That you did with the anointing. Uliyofanya na upako. That you articulated with the mantle. Yale ambayo ulifanyia na ile joho. But the mantles are not required in heaven. Hazihitajiki mbinguni. Tell your neighbor that. There are no mantles in heaven. Hakuna majoho kule binguni. Ambia jirani yako, in heaven is only the reward. Kule binguni ni tuzo tu zinapewa. Reward for the work. Yeye tuzo kwa kazi uliyofanya. So when anointing has come on Elisha, kwa hivyo wakati upako ulimchukua Elisha, he took the mantle of Elijah. Akachukua joho la Elia. And as he was coming back from Jordan, na alipokuwa anarejea kutoka Yordani, he took the mantle, akachukua joho, touched the Jordan, na akaguza Jordan, and he said, where is the cord of Elijah? Akasema uko wapi Mungu wa Elia? And the water parted into two. Akajitenganisha kuwili. Listen, brethren, nisikize wapendwa, there are flying mantles in the air. Kuna joho ambazo zinapeperuka hewani. There are flying mantles in the air.
iko hewani. It is waiting for someone to take it. Inangojea mtu kuichukua. And I want to say this. Na nataka kusema hivi. This might be your time. Wakati huu unaweza kuwa wakati wako. Reach out in faith. Wewe unataka imani. Touch God by faith. Yetu usiongee. And receive your mantle. Na upokee joho lako. Receive your mantle. Pokea joho lako. Receive your mantle. Pokea joho lako. Can you say amen? Sema amina. Receive it in Jesus name. Pokea katika jina la Yesu. May the Lord clothe you with a mantle. Wacha kuvisha na joho lake. Let me tell you my dear one. Wacha nikupea waambie mpendwa. When you have the mantle. Unapokuwa na joho. The mantle is beyond a gift. Yani joho ni zaidi ya kipawa. The mantle is beyond a talent. Yani joho linashinda hata talanta. There are three things involved in a mantle. Kuna vitu vitatu vinahusika katika joho. Number one. Kitu cha kwanza. When you have a mantle of a certain area. Unapokuwa na joho la eneo fulani. When you have a mantle of a certain area. Unapokuwa na joho la eneo fulani. Number one, you have the anointing for it. Kitu cha kwanza una upako kwa sababu yake. There is an anointing. Kuna upako. A divine enablement. Nani uwezeshaji wa kiungu. Towards that area. Kuhusu eneo lile. You, in other words. Kwa maneno mengine. You don't strain. Haungangani. As you are ministering. Unapohudumu. You do it from a point of rest. Unafanya katika maeneo ya kupumzika. Look at me brethren. Niangalie wapendwa. When you have the anointing, unapokuwa na upako, you don't strain. Haungangani. You flow in that area. Unatiririka mahali pale. Even when you have a mantle in the area of singing, na unapokuwa na joho katika maeneo ya kuimba, it is beyond a gift. Inashinda kipawa cha kuimba. There is a divine enablement. Kuna uwezeshaji wa kiungu. Kuna msukumo wa kiungu. Kuna msukumo wa kiungu. God can give you a mantle. Mungu anaweza kupa joho. In the area of singing. Katika eneo la kuimba. He gives you such a mantle. Anakupatia eneo la joho kama hili. You are not only singing. Hauimbi tu. But you are ministering. Lakini unahudumu. And there is an area of your singing. Hata katika eneo la kuimba kwako. As you come up with your songs. Unapotoka na wimbo wako. You have songs of worship. Nyimbo za kuabudu. You find your songs are just worship. Yenu unapata tu nyumba zako ni za kuabudu. Listen brethren. Nisikize mpendwa. That is a mountain. Hiyo ni upako. The Lord has made you commander of. Haya ambayo Mungu amefanya uwe amri jeshi. It is true we are called. Ndio tumeitwa. It is true we are called. Ni kweli tumeitwa. It is true I'm a pastor's wife. Ndio kweli mimi ni mkamchungaji. But I have a question my sister. Lakini niko na swali kwako dada. Show me the mountain. Nioshe, nionyeshe majoho. Which the Lord has made you commander of. Yule ambaye Mungu amekufanya uwe amri jeshi. Show me the mountain. Nionyeshe mlima. Which the Lord has made you commander of. Yule ambaye Mungu amekufanya kuwa amri jeshi. God can call you as a pastor's wife. Mungu anaweza kuita kama mkamchungaji. But you have a mountain you have already possessed. Yaani lakini lazima uwe na mlima ambao unamiliki. You are an intercessor. Wewe ni mwombezi. And it is a mountain the Lord has given you. Na ni mlima ambao Mungu amekupatia. Here I am as a bishop's wife. Ndiye mimi ni mkamchungaji wa bishop. But I know very well. Lakini najua vema. God has given me. Mungu amenipatia. The mountain of the women ministry. Ya mlima huduma ya wanawake. It is true I'm a bishop's wife. Mimi ni kweli mko bishop. But there is a mountain. Lakini kuna mlima. Mungu amenishikisha. Mungu amenishikisha. Mlima wa huduma ya wanawake. Huduma ya wanawake. Everybody say amen. Kila mtu asema amina. Inua mkono useme amen. Amina. There is a mountain. Kuna mlima. The Lord has made you. Mungu amekufanyia. Commander of. Uwe amri jeshi pale. You could be a singer. Unaweza kuwa mwimbaji. But a singer of songs of praise. Lakini mwimbaji wa nyimbo za sifa. A singer. Mwimbaji. With the songs of edification. Na nyimbo za kujenga. That is your mountain. Hiyo ndio mlima wako. Salimia jirani yako muulize. Salimia jirani muulize. Which mountain? Ni mlima upi has the Lord made you commander of? Mungu amekufanya uwe amri jeshi. Wewe acha kuuliza pole pole. Usiulize pole pole. That's why we came for this conference. Ndio maana tulikujia kongamano hili. These are not issues we speak anyhow in a Sunday service. Si mambo ambayo huwa tunaongea tu hivi hivi katika ibada. These are issues spoken when the ground is very ready. Hii ni mambo ambayo tunaongea wakati ardhi imekubali. You came on Monday. Ulikuja Jumatatu. You have been here on Tuesday. Umekuwa hapa siku ya Jumanne. Yesterday you were in the presence of the Lord all through. Jana pia ukawa katika uwepo wa Mungu akiongea. The crowd is
is ready. Na basi umlima ama inchi iko tayari. To receive what I'm saying. Kupokea kile ambacho ninasema. Look at me. Nitazame. Anytime I see women. Wakati wote naona wanawake. Even in a market. Hata sokoni. Something happens in my heart. Kuna kitu kinafanyika katika moyo wangu. Naulizanga nikiwa kwa soko. Ninauliza nikiwa sokoni. I wish they can give me 5 minutes. Laiti wangenipea kwa tu dakika 5. Nitomboe injili. Nitabeo injili. I don't even care whether I have a microphone. Mimi huwa sijali hata kama niko na kipaza sauti ama hapana. Do you know why? Unajua kwa nini? The Lord has given me the mountain of women ministry. Mungu amenipatia mlima wa huduma ya wanawake. And by the grace of God he has made me commander of it. Na kwa neema ya Mungu amenifanya niwe amri jeshi mahali pale. Everywhere I go. Popote niendapo. I don't care the age. Sijalishi umri. Even when I see a young girl like that one. Hata nikiona msichana mdogo kama yule. I just feel like carrying her around mimi me. Mimi na hisi kana kwamba nisonge naye. So that one day she may become a minister of the gospel. Ili kwamba siku moja pia kuwe mhuduma wa injili. Anytime I see women, wakati wote naona wanawake, my heart rises up. Moyo wangu unasisimuka. That is a sign. Kama ishara. That God has given me that mountain. Ya kwamba Mungu amenipatia huo mlima. A commander of it. Yeye amri jeshi wake. Jemedari. Can you say hallelujah? Sema hallelujah. When God gives you a mantle. Mwakati Mungu anakupatia joho. He gives you anointing. Anakupatia upako. Something else. Kitu kingine. That mantle. Yule joho. Becomes an office. Inakuwa afisi yako. It's like an office. Inakuwa kama afisi. And number three. Na cha tatu. That mantle. Ile joho. Gives you honor. Inakupatia heshima. Three things of a mantle. Vitu vitatu kwa joho. I never purpose to speak this. Na siku kusudia kunena haya. It is coming by the leading of the Holy Spirit. Inakuja tu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. When God gives you a mountain. Wakati Mungu anakupatia mlima. Let me tell you, he can give you the mountain of helping people. Anaweza kukupatia mlima wa kuwasaidia watu. Ukija kanisani kama hii unaona tu mambo ambayo hayajafanywa. Yaani unaona tu mambo ambayo hayajafanyika hapa kanisani. Na kuna mama mwingine ambaye haoni. Na kuna mama mwingine haoni hayo. Anaona mambo yakiwa mazuri sana. Eh, yeye anaona tu yakiwa mazuri. Wewe unaona pale ningefanya hivi? Unasema pale ningefanya hii? Na unasubuka. Na unasubuka moyoni. Unasukumwa. Ni unasukumwa. And you can never rest. Na huwezi kutulia until it is done. Hadi ifanyike. How I pray. Na naomba that you locate your mountain. Ya kwamba utafute mlima wako. That you locate your mountain. Pata mlima wako. In this conference. Katika kongamano hili. That you locate your mountain. Upate mlima wako. And the Lord makes you. Na Bwana kufanye. Someone to minister on that. Mtu kuhudumia Mungu. Kuna wengine wanaona. Wengine wanaona. Unakuja kwa kanisa. Unakuja kanisani. Unaona the way visitors are treated. Unaona vile wanageni wanachukuliwa. God has given you an assignment of protocol. Na Mungu amekupatia kazi ya kufuatilia. You have the grace to minister at that level. Uko na neema ya kufanya kazi katika kiwango hicho. How I desire my brethren. Ninatamani kaka zangu. How I desire my brethren. Nawe tamani dada zangu. As you come out of this conference. Utakapotoka katika kongamano hili. You will have rocketed your mountain. Utakuwa umeupata mlima wako. Because when you are on that location of that mountain. Kwa sababu unapokuwa mahali pale pale mlima. You don't struggle. Oh, ungangani. When I'm coming to minister to the women. Ninapokuja kuhudumia wanawake. He gives me messages concerning that. Mimi hunipea ujumbe kuhusu hiyo. And I love it. Nami napenda. I rejoice while doing it. Wewe unafurahi wakati nafanya. It is never a waste of time. Na huwa haipotezi muda. Let me tell you. Wacha nikwambie. It is that grace. Neema ile. That will open the doors for you. Ambayo itakufungulia milango. It will open the gates for you. Itakufungulia malango makuu. Hallelujah. Hallelujah. Can everybody say amen? Wewe mtasema amina. These are secrets of the kingdom. Hizi ni siri za ufalme. They are not given to everybody. Hazipayeni tu kwa kila mtu. They are given to the chosen few. Zinapeana kwa wateule wachache. And you are the chosen few. Na nyinyi ndio wateule wachache. You came this morning. Mlikuja asubuhi ya leo. That you may get the secrets of the kingdom. Ili mpate siri ya mbinguni. That when you rocket your mountain. Ili unapopata mlima wako. And the grace is there. Na neema ipo. The anointing is flowing. Hako unasonga. You don't struggle to minister. Haungangani kuhudumu. You don't struggle to minister. Haungangani kuhudumu. That anointing will open doors for you. Ule upako utakufungulia mlango. That anointing will open the gates for you. Ule mpako utakufungulia malango makuu. That anointing will give provision. Ile malango umapako utakupatia kitu cha chakula. When you are operating in your assignment. Unapofanya kazi katika eneo lako. Even provision. Hata kutoshelezwa. Resources. Inaendeshwa. God will bring men and women. Hata kula mama kana wanao. Support you in the work.
This country called Kenya. Hiki nchi inayoitwa Kenya. Requires more. Zinahitaji zaidi ya jamii. Women ministers. Hata wahuduma wa kike wanawake. Women evangelists. Wana wainjilisti wa kike. Women teachers. Wana walimu wa kike. We are not yet having enough. Ambao hatuna wa kutosha. And they are here. Na wako hapa wengine. They are here. Wako hapa. I'm releasing the mantle. Ninaachilia joho. I'm releasing the mantle. Ninaachilia joho. I'm releasing the mantle. Ninaachilia joho. The mantles of evangelism. Joho za uinjilisti. The mantles of ministry. Hata ya joho za huduma. I am releasing. Ninaachilia. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. My sister. Dayangu. When was the last time? Nilini mwisho. As a pastor's wife. Kama mke wa mchungaji. You organized a seminar. Ulianda seminar. In your church. Katika kanisa lako. And you were the speaker. Na wewe ndio ulikuwa mnenaji. Wewe nyamaza. Nyamaza. My sister. Dada yangu. You are a pastor's wife. Wewe ni mke wa mchungaji. You are a minister. Wewe ni mhuduma. You've attended these meetings year by year. Umekuja kwa mkutano hii mwaka baada mwingine. Very many conferences and seminars. Kongamano nyingi na washa nyingi. When was the last time? Ni lini mwisho? You appeared on the poster. Ulionekana katika bango. As the guest and the host speaker. Kama mnenaji mkuu na yule mwenyeji wa mkutano huo. How long will you continue to go for the seminars? Utaendelea lini hadi lini kuendelea kwa seminar? Anytime you talk of a seminar in your church. Wakati wote unaongea kuhusu seminar kwa kanisa lako. You are talking of calling so and so. Unaita ama unaongelea kuhusu kumuita fulani aje anene. Your ministry is a ministry of writing the numbers. Yaani huduma yako ni huduma ya kuandika waliokuja. Of a preacher you saw. Ama preacher you saw. Ama muhuduma ambaye uliona. Unasema niko na namba yake. Yeah, niko na namba yake huyo muhuduma. Pia tutaenda kuita sasa. Tutaenda kuita huyo tunampigia simu. Na unaweka kila kitu sawa. Na unaweka kila kitu sawa. How long? Hadi lini? Will your church be ministered only by guests? Kanisa lako litahudumiwa tu na wageni. When was the last time? Ni lini mwisho? You appeared as a guest speaker. Ulionekana pale kama mnenaji mkuu. How long will you continue to call? Utaendelea kuita hadi lini? God is asking this question. Mungu anauliza swali hili. To the ministers. Kwa wahuduma. If you don't speak. Iwapo hautanena. To your town. Kwa mji wako. That town cannot hear you. Ile mji haiwezi kukusikia. There are many ministers' wives here. Kuna wahuduma wengi wa wachungaji hapa. But the town where they are ministering. Lakini mji ambao wanahudumu. That town has not heard them. Hata mji huyo haijawahi wasikia. We. Hewe. We unaendelea kuintercede napoongea. Hallelujah. Mm-hmm. Sema amen. Amina. Wewe endelee. Sema hallelujah. Hallelujah. Kazi yako ni kuintercede sasa. Wewe endelee tu kuintercede. God is speaking to us. Mungu ananena nasi. As the minister's wives. Kama wake wa huduma. And he is sending you. Na anakutuma. To some assignment now. Kwa kazi sasa. Go and take a good photo. Yakoma enda na upige picha nzuri. A very good one. Ile nzuri kabisa. That is where God is sending you. Hapo ndipo Mungu anakutuma. Go and take a very good photo. Enda upige picha nzuri. Na utengeneze nywele. Nywele tengenezwe kabisa. Put on your best dress. Ile siku valie nguo nzuri kabisa kwa zako zote. And go to a shop where there is a very good photo man. Na uende katika duka ambalo kuna mpigaji picha hodari. So that you come out with a very good photo. Ili utoke na picha nzuri. That can appear on a poster. Ambayo inaweza kuonekana kwenye bango lako. Everybody say amen. Mtasema amina. Sema hallelujah. Hallelujah. Take one. Chukua moja. You don't even know when you are going to preach. Hata ujui ni lini utahubiri. But you are saying. Lakini unasema. The just shall live by faith. Yakobo wenye haki wataishi kwa imani. We don't walk by sight, we walk by faith. Tutatembea kwa kuona, tunatembea kwa imani. A good photo. Wewe enda upige picha mzuri. Then go on the mountain. Na enda kwa mlima. And seek the face of God. Na utafute uso wa Mungu. When you come out to the anointing. Ukitakapotoka kule na upako. The anointing will open the door. Basi upako utafungua malango. The anointing will open the door. Upako utafungua malango. Can you say amen? Sema amina. It will open the door. Ufungua mlango. And God will make a way. Na Mungu atatengeneza njia. And we shall come and sing a song. Na utaimba kuimba wimbo. God will make a way. Where it seems to be no way. Walks in ways
You cannot Imba. He will make a way for me. Oh yes, he will be my guide. Holding all to his land. Yes. With love and strength uh-huh. for his name. Hey. He will make a way. He will make a way. This country have said. Hii taifa limesema requires more women ministers. Inataka wanawake wa kuhudumu mamia wengi. It requires more evangelists. Inataka wainjilisti wengi. It requires more teachers. Inataka walimu wengi. It requires more ministers. Inataka wahuduma wengi. More prophets. Manabii wengi. More pastors. Wachungaji wengi. And the anointing is available. Na upako unapatikana. Listen my final word. Nasikiliza maneno yangu ya mwisho. Let me tell you my sister. Wacha nikwambie dada yangu. You can never take a city. Wewe hawezi kuteka mji. If you don't create a platform for speaking to it. Iwapo hautaandaa jukwaa la kuunenea. I'm coming to that. Listen. Ninakuja kwa hiyo sikiliza. You can never take a city. Wewe hawezi kuteka mji. If you don't create. Iwapo hautaunda a platform for speaking to it. Jukwaa la kulinenea. Mika chapter 6. Mika mlango wa 6. Let's read there quickly. Wacha tuseme pale kwa haraka. The spirit took me to a different line. Inanipeleka kwa mwelekeo mwingine. Roho alinipeleka, roho amenipeleka kwa different line. But I know God has spoken to someone. Lakini najua Mungu amenena na mtu. I have no doubt about it. Mimi sina shaka na hiyo. I know the Lord is speaking to us. Najua Bwana anatunenea. That is what we call a rema word. Hilo ndio tunaita neno la rema. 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 The Lord speaking and ministering to his people. Mungu akinena na kuhudumia watu wake. According to their needs. Kulingana na mahitaji yao. Chapter 6 says. Mlango wa 6 unasema. Arise. Plead your case before the mountains. The Bible says here, now what the Lord says. Sikia basi kile Bwana anasemavyo. Arise. Simama. Plead your case. Jitetee mbele ya milima. Before the mountains. Jitetee mbele ya milima. And let the hills. Na acha vilima. Hear your voice. Navyo visikie sauti yako. Everybody say amen. Mkila mtu asema amina. Can you say amen? Tasema amina. Mika chapter 6 and verse 1. Mika 6 mlango wa mstari wa kwanza. Scriptures are saying. Maandiko yanasema. Arise. Inuka. Plead your case. Jitetee. Jitetee. Ejitetee. Kwa milima. Mbele ya milima. Inua mkono useme nitajitetea. Sema nitajitetea. Inua mkono useme nitajitetea. Inua mkono useme nitajitetea. Kwa milima. Kwa milima. Ya Kiambu. Ya Kiambu. Taja jina la taoni yenu. Ya hata na hiyo na taoni yenu. Kila mtu simama inua mkono. Inua mkono kila mtu. Sema nitajitetea. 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 Kwa milima. Kwa milima. Ya Kerenyaga. Ya Bungoma. Ya Kerenyaga. Ya Bungoma. Ya Kerenyaga. Ya Bungoma. Ya Kerenyaga. Ya Bungoma. Let me tell you my sister. Wacha nikwambie dada. Kerenyaga. Bungoma. Has not heard this voice. Haijasikia hili. Hii sauti. Hii sauti. Inaosikika sasa. Sasa inaosikika sasa. Kerenyaga County. Haijasikia. Haijasikia. Sasa ninaamka. Kwa hivyo ninaamka. Sasa nimetimuka. Kwa hivyo naamka. Nitajitetea. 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 Kwenye milima. Mbele milima. Ya Kerenyaga. Ya Kiambungoma. Can you say amen? Sema amina. Hali ya kujitetea. Hali ya kujitetea. You can never take a city. Wewe hawezi kunyakua mji. Until you are speaking to it. Hadi unene. You can never speak. Hawezi kunena. To a city. Kwa mji. If you have no platform. Hata kama huna jukwaa. You have no meetings. Hauna mikutano. You have no assignments. Hauna kazi. You have no conferences. Hauna makongamano. You have no seminars. Hauna masemina. You are not speaking. Hauneni chochote kwa mji ule. Can you say amen? Sema amina. Can you say hallelujah? Sema hallelujah. Jitetee. Jitetee. Kwa milima. Mbele ya milima. Jitetee. Jitetee. Kwa milima. Mbele ya milima. Ya boma yako. Ya hata ngome yako. Even the home you are in. Hata kule bomani uliko. Hiyo boma ambayo imekukataa. Ile boma ambayo imekukataa. Uliolewa na ikakukataa. Yaani uliolewa ikakukataa. Sikiza dada. Sikiza dada. Arise. Inuka. Jitetee. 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 Kwa maombi. Kwa maombi.
Simama. Simama. Useme. Na useme. Siondoki. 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 Nilikuja hapa. Nilikuja hapa. Kwa uwezo wa Bwana. Kwa uwezo wa Bwana. For the purposes of God. Kwa makusudi ya Mungu. Kwa makusudi ya Bwana. Kwa makusudi ya Bwana. Siondoki. Siondoki. Kila mtu sema amen. Kila mtu asema amina. Jitetee. Jitetee. Kwa milima. Kwa milima. And let the mountains. Na wacha milima. Vilima. Let the hills. Wacha vilima. Of that home. Ye boma lile. Hear your voice. Nisikie sauti yako. Inua mkono useme amen. Sema amina. Sema amen. Amina. Hata kazini dada. Hata kazini. Mahali umeinukiwa. Mahali umeinukiwa. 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 Jitetee. Jitetee. Jitetee kwa maombi. Jitetee kwa maombi. Jitetee kwa spiritual warfare. Hata jitetee kwa vita ya kiroho. Refuse to be removed. Kataa kuondolewa. Refuse every hindering spirit. Kataa kila roho ya kuzuizi. Every hindering spirit. Kila roho ya kuzuia. Every hindering spirit. Kila roho ya mazuizi. Can you say amen? Sema amina. Jitetee. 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 Sema nimekataa. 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 Kuinukiwa. Kuinukiwa. Kuondolewa. Kuondolewa. Kuonewa. Kuonewa. Nimekataa. Nimekataa. I am here. Niko hapa. By the purposes of God. Kwa makusudi ya Mungu. And until. And hadi. Until. Hadi. My allotted time. Kazi ya wakati wangu uliotengewa kwangu. Any space. Na nafasi. On earth. Hapa duniani is over. Imekwisha. I'm not leaving. Sitaondoka. Until hadi my allotted time. Ile wakati niliotengewa and space. Na nafasi niliotengewa is over. Imekwisha. I am not going. Sitaenda. And everybody say amen. Wacha mtasema amina. Want to let you my sister know. Why? You got to learn to fight back. Enda na ujifunze kupigana. And speak back. Na unene tena. To the devil. Kwa moyo wa shetani. To the strongholds. Kwa ile ngome. Second Thessalonians. Yaani wa Thessalonians chapter 2 and verse 8. Mlango wa 2 mstari wa 8. Bible says. Biblia inasema. Want to read for you that scripture. Wacha nikusomee kile kifungu hicho. A very good scripture. Ni kifungu kizuri. When the Lord gave me this message. Wakati Bwana alinipea ujumbe huu. Ya kujitetea. Ya kujitetea. Wacha nikuambie. Nikuambie. Nime kwa uwezo wa Bwana. Kwa uwezo wa Bwana. I have been able. Nimeweza. To organize meeting. Kuandaa mikutano. When the Lord gave me this revelation. Na Mungu akanipatia ufunuo huu. He told me you have been Kerugoya for long. Akaniambia umekuwa Kerugoya kwa muda mrefu. But this city. Lakini mji huu. Has not heard your voice. Haijasikia sauti yako. He spoke to me. Aliongea nami. Second, First Thessalonians, sorry, chapter 2 and verse 18. Wa Thessalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 18. Therefore. Kwa hivyo. We wanted to come to you. Tulitaka kuja kwenu. Even I, Paul. Na mimi Paulo. Time and again. Mara ya kwanza na mara ya pili. But Satan. Lakini shetani. He did us. Akatuzuia. I want you to look at the language in that scripture. Nataka kuangalie lugha imetumiwa pale. Inaonekana. Inaonekana. Satan had already done it. Ya kwamba shetani alikuwa amefanya. He was not doing it. Hakuwa anafanya. He had already done it. Tayari alikuwa ameshafanya. Paul is saying. Paulo anasema. Thessalonians. Wa Thessalonike. I planned. Mimi nilipanga. I desired. Nilitamani. To come to you. Kuja kwenu. Time and again. Mara moja na ya pili. And minister to you. Ili niwahudumie. And deposit a virtue in you. Na hata niweke kitu kizuri ndani mwenu. I not only desired. Si kwamba nilitamani tu. I prayed about it. Nikaombea. And I planned to come. Na nikapanga kuja. I said bye-bye to the people. Na nikasema bye-bye kwa watu. Nikawaitisha salamu. Nikawaitisha salamu za kupeleka. Maana nakuja kuwaona. Maana nakuja kuwaleteeni. And Paul is saying. Baya Paulo anasema. Not only me. Sio mimi peke yangu. Me and the other companion. Lakini mimi na wenzangu. But he's saying. Anasema, every time kila wakati, I plan, nilipanga, every time kila wakati, I desired to nilitamani come, kukuja, time and again, mara moja na mara pili, Satan, shetani, he did us, alinizuia, it is in past tense, iko katika nyakati zilizopita, he did us, alituzuia. I want to let you know, women, nini ukiniona, can you look at me, nitazame, in the spiritual realm, katika eneo maeneo ya kiroho, there is something we call, kuna kitu kinaitwa, hindering spirit, maroho za kuzuia, hindering spirit, maroho za kuzuia. Hindering spirit that you must overcome. Ambazo lazima ushinde. You must overcome. Lazima uzishinde. Hindering spirit. Maroho za kuzuia. Hindering spirit. Maroho za kuzuia. That come in your home. Ambazo zinakuja kwa mama yako. That come in your ministry. Inakuja kwa huduma yako. Can everybody say
I refuse. Kila mtu asema ninakataa. And he darling spirit. Kila maroza kuzuizia. Around my life. Hata maisha yangu. I refuse. Ninakataa. Every he darling spirit. Maroza kuzuia. Do you know? Je, unajua? Yes, spirit. Kuna maroho that come. Ambazo zinakuja. Every time. Kila wakati. Your son get married. Wanataka kuoa mwanao. The healing spirit. Maroho zinakuja. Inazuia hiyo jamii. Inazuia hiyo jamii. Kukua na kuimarika. Kukua na kuimarika. You look at your sister. Unamwangalia dada yako. Everybody in your home. Kila mtu bomani mwenye. Has gone through divorce. Amepitia talaka. Or separation. Ama kutengwa. Or continuous trouble. Ama kungangane kwa kuendelea. Dada yako aliolewa na mtu mzuri. Yani aliolewa na mtu mzuri. Akaolewa na mtu mzuri sana. Kaolewa na mtu mzuri sana. Nobody knows what happened. Lakini hakuna mtu anayejua kilichofanyika. They walikorogana. Hii wakakorogana. Every time ups and downs. Kila wakati ni kugongana. And it is a pattern that can be seen. Na ni kitu ambacho haiwezi kuonekana. This is a hindering spirit. Kuna roho wa kuwazuia. It's a hindering spirit. Ni roho ya kuwazuia. Which you are rising against. Ambao tunainuka kinyume nayo. Everybody in Jesus name. Kila mtu katika jina la Yesu. We are rising against every hindering spirit. Tunainuka kinyume nayo. We are refusing get in Jesus name. In our children. Katika watoto wetu. Hindering spirit. Maroho kuzuia. We are opposing them. Tunakosa. We are rising against them. Tunarenyuka kinyume nayo. We are bringing them down. Tunaleta chini. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And we are rising. Tunainua. The flag of Jesus. Na bendera ya Yesu. Hindering spirit. Maroho ya kuzuia. Paul said. Paula kasema, I planned nilipanga many times mara nyingi time and again mara moja na mara ya pili time and again mara moja na mara ya pili I planned nilipanga but Satan lakini shetani he did us alituzuia. There is a woman here. Kuna mwanamke hapa. You feel like ministering. Unahisi kana kwamba unataka kuhudumu. You plan. Unapanga. You purpose. Unakusudia. You pray about it. Unapombea. But when the time comes. Lakini unapofika wakati. Something comes. Kuna kitu kinapojitokeza. It's a hindering spirit. Ni roho wa kuzuia. Your ministry would have been seen a long time. Huduma yako ingelikuwa ishaonekana mara muda mrefu uliopita. Ungekuwa umedhihirika. Ungekuwa ishadhihirika. Zamani. Kitambo. 10 years ago. Miaka 10 iliyopita. Ndio ulisikia Mungu akikuongelesha. Ndio Mungu alikuongelesha wakati huo. Mpaka sasa. Lakini hadi sasa. Hujatenda chochote. Hamna chochote umefanya. It's a hindering spirit. Ni roho wa kukuzuia. We are rising against it. Tunainukia against our ministries. Katika huduma zetu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We are opposing it. Tunaipinga. We are refusing it. Tunaikataa. In Jesus name. Katika jina la Yesu. The Lord is speaking to me. Bwana ananinenea. The people seated before us. Watu waliokaa mbele zetu. They have numerous. Wako na very many. Vitu vingi and multiple. Na vilivyojumuika unfinished projects. Yani wako na miradi mingi iliyojumuika ambayo haijakamilika. Aliniongelesha hivyo. Aliniambia hivyo. Aliniambia hivyo. There are very many unfinished projects. Kuna miradi mingi ambayo haijakamilika. Ulianza. Wacha ulianza. Ukaenda. Kaendelea. Ukaacha. Ukaacha tena. But you don't know how you left. Lakini hujui vile uliachana nayo. Unfinished businesses. Biashara ambazo hazijakamilika. Ignored businesses. Yaani je biashara zilizopuzuliwa mbali. Biashara yako haijawahi weza imarika. Hata haijawahi kusimama. Kila wakati unaanza hii inaenda chini. Ukianza hii inateremka. Unaanza hii inaenda chini. Ukianza hii inaporomoka. God told me this. Mungu akaniambia hivi. There are very many unfinished projects. Kuna miradi ambazo hazijakamilishwa hapa. And right now. Na sasa hivi. If you are the one. Kama ni wewe. The Lord was speaking about. Bwana ananenea. I'm speaking to you now. Nanena kwako sasa. And I'm telling you. Nakwambia. And he darling spirit. Ekizizi chochote. In a spiritual realm. Katika maeneo ya kiroho. It's already removed. Imeondolewa. We bring it down. Imeleta chini. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. If you are the one. Labda wewe ni wewe. Let the Lord touch you again. Acha Bwana akuguze tena. Let the Lord do something again. Acha Bwana afanye kitu tena. The Lord is speaking to you now. Nanena nawe. Anyone here. With an unfinished product. Wale na kazi ambayo haijakamilishwa. Ambayo haijakamilishwa. Ambayo haijakamilishwa.
haijakamilishwa. Haijakamilishwa. The Lord is speaking to you. Bwana ananena nawe. The Lord is speaking to you. Bwana ananena nawe. And he's saying this. Na anasema hivi. It is your time. Ni wakati wako. It is your time. Ni wakati wako. It is your time. Ni wakati wako. Got to overcome the hindering spirit. Ambaye lazima ushinde maroho ya kuzuia. Spirit that are standing against you. Roho ambazo zinasimama kinyume nawe. Spirit standing against you. Zinasimama kinyume nawe. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Begin to tell the Lord. Ni kuja kuambia Bwana. Yes God. Ndio Bwana. Liberation is beginning. Ndio naanza. Liberation is beginning. Liberation is beginning. Inaanza tena. Let the liberation begin. Wacha uvuvio uanze. Let the liberation begin. Mtendo umeanza. Let the liberation begin. Basi makageuze yaanze. Hallelujah. Hallelujah. Unfinished product. Kazi ambazo yakamilishwa. We are speaking to you. Nakunenea. We are speaking to you. Tunakunenea. You got to get revived right now. Lazima upate uvuvio sasa hivi. God is reminding me. Mungu ananikumbusha. What he told Ezekiel. Alishawaambia Ezekieli. In the garden of dry bones. Katika shamba la mifupa mikavu. You dry bones. Nyinyi mifupa mikavu. Can these bones live? The Bible says Bibili nasema, he began to prophesy. Akaanza kutabiri. I am prophesying now. Sasa ninatabiri. Any dead project. Kila muradi uliokufa. It must hear the word lazima of God. Lazima usikie neno la Mungu. It must hear the spirit lazima of God. Lazima usikie roho ya Mungu. The Lord is speaking. Na Bwana anasema, I am prophesying now. Ninatabiri sasa. To every dead project. Kila muradi uliokufa. Hear the word of the Lord. Sikie neno la Bwana. It must rise up. Lazima uinuke. It must rise up. Lazima uinuke. It must hear the word of God. Lazima usikie neno la Mungu. Every bone kila mfupa found its own ikatafuta mwenzake ikapata mwenzake. I want to speak to the women now. Nanena kwa wanawake sasa. Women with the children wa mama mlio na watoto that are of marriageable age ambao wamefika umri wa kuolewa and they are not getting married. Na ili hali hawaolewi. They are not getting married. Hawaolewi. Your son is 35. Yani mtoto wako kwa miaka 35. He can't get married. Lakini hajaoa bado. You don't understand why. Na uelewi ni kwa nini? Hear the word of the Lord. Sikia neno la Bwana. Every bone kila mfupa must get a partner. Inapata mwenzake. Every bone kila mfupa must get a partner. Lazima ipate mwenzake. In Jesus name. Jina la Yesu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Those with the daughters wale walio na mabinti of marriageable age walio katika umri wa kuolewa hawajaonekana lakini hawajaonekana mtu tunasema hivi we are in the valley tuko bondeni we are in the valley of dry bones we are engaged in work now tunaingizana na mifupa we are in God's workshop now tuko katika kazi ya Mungu we are in a spiritual theater tuko katika theater ya kiroho we are working now. We are engaged now. We are saying this. Every girl who desires marriage, Na patikane sasa. Can you say amen? Sema amina. Hallelujah. Hallelujah. Can you say hallelujah? Sema hallelujah. Inua mkono mumpatie sifa. Mpe sifa. Mpeni sifa. Mpeni sifa. The Bible says. Biblia inasema. Isaiah 34:16. Na mstari wa 16. Quicker we read that. Tuende pale haraka. And build our faith. Na tujenge imani. Isaiah 34. No, Jeremiah 34. Jeremiah 34. I'll show you where it is. Amen. Amina. Let me show you. Because the Lord is speaking to me. Amen. Amina. Let me see. Wacha nione. Amen. Why is it running away? It says this. Nasema hivi. I can still get it with the time. Bible says that no one shall miss a mate in the Lord. Nobody shall miss a mate in the Lord.
There is a word like that one. Kuna neno kama ile kwamba hakuna yote atakaye kosa mwenzake katika inchi. In case you have seen it, let me know. Kama umeona hamali pale, ebu nijue. It is Isaiah. Oh, what? 34, thank you. Go there, Isaiah 34. So I was Isaiah right when I said Isaiah. Yes. This is very serious. Hii ni ya kumaanisha sana. 34 and verse 16. The Bible says, search from the book of the Lord and read. Umepata? Yes. 34 and verse 16. Inasema hivi, mstari wa 30, mlango wa 34 mstari wa 16, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Ati tufanye nini? Tutafute tukasome. Wacha nisikie, tufanye nini? Tutafute tukasome katika kitabu cha Bwana. Kila mtu nena, tufanye nini? Tutafute na kusoma katika kitabu cha Bwana. The Bible says, not one of these shall fail, and none shall lack her meat. For my mouth has commanded it, and the Spirit has gathered them together. Ya kwamba hapana katika hao wote atakaye kosa kuwapo. Hapana moja atakaye kosa mwenzake. Kwa maana watakuwa na haraka. Endelea kusema. Ya kwamba hapana katika hao wote atakaye kosa kuwapo. Hawa wote. Amen. Amina. Can you look at me, ladies? Niangalia kina dada. Whether you have three daughters. Hata kama uko na dada watatu. Whether you have three sons. Uko na wana watatu. Or five daughters. Ama mabinti watano. Maandiko yasema. Maandiko yasema. Hapana hawa wote. Hata mmoja. Hata mmoja. Atakaye kosa. Atakaye kosa. Kuwapo. Kuwapo. Amina. Mwenzake. Ama hapana mmoja atakaye mkosa mwenzake. Sema tena. Hapana mmoja atakaye kosa mwenzake. Hii roho ya makanisa kukaa na wasichana ambao hawaolewi na wanataka kuolewa, we are saying no. Tumesema hapana. We are saying no. Tumekataa. We are saying no. Tunasema hapana. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Makanisa ya kiroho yamejulikana. Makanisa ya kiroho yamejulikana. Ati ukiolewa ukiokoka ukiwa kastana. Ya kwamba ukiokoka ukiwa msichana. Unaambiwa utakaa. Unasema hautapata mume. Kanisa hiyo haina wadugu. Ah, kanisa hawana wandugu. Na wasichana wetu wanahangaika. Na dada zetu wanahangaika. Wadugu wetu wanahangaika. Ndugu zetu wanahangaika. And they are our own children. Na ile hali tuko na mabinti wetu. We will start now. Tutasimama with sasa. Isaiah 34. Tutakana Isaiah 34. Verse 16. Mstari wa 16. And we shall stand with it. Na tutasimama na neno hilo. We are saying this. Tunasema hivi. All the ladies in our church. Madada wote kanisani kwetu. In Kerogoya Gospel Outreach. Ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mmoja wao. Hakuna hata mmoja wao. Atakaye kosa. Atakaye kosa. Mwenzake. Mwenzake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Amina. Hallelujah. Hallelujah. Kama wewe ni msichana uko katika kikao hiki, chukua hilo neno. Chukua hilo neno. Amen. Na uondoe. Na uondoe. Vazi la rejection. Yaani vazi la kukataliwa. Remove the veil. Toa vazi la kukataliwa. Tunakuondoa sasa. Tunakuondoa. Sitara uliyowekwa. Ile sitara uliyowekewa. Sitara iliyowekwa. Vazi uliyowekewa. Ya kwamba hauonekani. Ya kwamba hauonekani. Haudhihiriki. Hauonekani. Mikutano unaenda. Mikutano unaenda. Unahudumia Bwana. Unahudumia Bwana. Lakini haujadhihirika. Lakini hujadhihirika. We are now removing the veil. Tunatoa vazi lile. Moja wetu tufanye, we remove the veil. Kila mmoja sema tunatoa vazi. On our children. Ya watoto wetu. On our daughters. Ya dada zetu. On our sisters. Ya dada zetu. On our brothers. Ya kaka zetu. And we release. Tunaachilia. Roho ya kudhihirika. Roho ya kudhihirika. Hapana mmoja wao. Hakuna mmoja wao. Atakaye kosa. Atakaye kosa. Neno la Bwana lasema. Neno la Bwana linasema. Tafuteni na msome. Tafuteni katika kitabu cha Bwana na msome. Tafuteni na msome. Tafuteni na msome. Ya kwamba Bwana asema. Bwana asema hivi. Hakuna mmoja kati ya hawa. Hakuna mmoja. Atakaye kosa. Atakaye kosa. Ninaachilia. Ninaachilia. Mtiririko wa harusi. Mtiririko wa harusi. Mtiririko wa harusi. Mtiririko wa harusi. Kanisani yenu. Kanisani yetu. Mtiririko wa harusi. Tiririko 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 wa harusi. Harusi takatifu. Harusi takatifu. Harusi takatifu. Harusi takatifu. Kila juma. Kila juma. Kila mwezi. Kila mwezi. Kila mwezi. Kila mwezi. Tiririko. Tiririko. Harusi. Harusi. Ambia jirani yako. Ambia jirani. Asante Bwana.
Asante Bwana. Mwambie asante Bwana. Asante Bwana. Endeni muandae harusi. Endeni muandae harusi. Endeni mtengeneze makometi. Haleluya. Endeni muweke wa mama sawa sawa. Ndio. Ili wakaweze kuhudumia. Yes. Harusi zinazokuja. Haleluya. Tiririko wa neema. Amen. Tiririko wa neema. Neema ya harusi. Neema ya harusi. Neema ya harusi. Yes. Katika makanisani yetu. Amen. Hii shetani. Shetani, you've missed it. Umekosa shetani mahali pale. The devil, you have missed it. Umekosa shetani. Umeimokosa. You have missed it. Umeikosa. Watoto wetu wanaambiwa. Mm-hmm. Afadhali uende hiyo kanisa ukiwa umeoa. Mm-hmm. Ukienda huko unakaa. Kama kuna kanisa hapa, harusi zenu ni mbili ama tatu kwa mwaka. Hii neno linenu. Amen. Hii neno linenu. Amen. Kema amen. Amen. Waliokaa huko wasichana, Mungu awainue. Amen. Awape kibali. Amen. Aende mbele zao. Amen. Awaonekanie. Amen. Maombi yao yajibiwe. Amen. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Jesus name. Katika jina la Yesu. Bible says. Biblia inasema. Katika hiyo andiko. Katika andiko hilo. That the spirit of God. Ya kwamba roho wa Mungu. Spirit of God. Roho wa Mungu. Has gathered them all. Amewakusanya pamoja. The Lord has gathered. Bwana amekusanya. The brothers required in that church. Yani kina dada ama kaka ambao itijika katika kanisa. Spirit of God. Roho wa Mungu has called them. Amewaita popote walipo. From all the four corners of the world. Kutoka pembe nne zote za dunia. We are calling them now. Tunawaita sasa. From the east. Kutoka mashariki. From the south. Kutoka kusini. From the north. Kutoka kaskazini. From the south. Kutoka kusini. From the west. Kutoka magharibi. The Spirit of God. Roho wa Mungu has gathered them all. Amewakusanya. We are not struggling. Hatungangani tena. We are not struggling. Hatungangani tena. We are flowing now. Tunatiririka sasa. Kuna mtiririko wa neema. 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 Kuna neema inatiririka. Neema ikatiririka. Kuna neema inatiririka. Neema inatiririka. Nasikia uwezo wa Bwana. Nasikia uwezo wa Bwana. Bwana anatiririka. Yes. Anatiririka. Yes. Pokea neema yako. Amen. Kibali chako mpendwa. Amen. Pokea sasa. Amen. Jesus my name. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Mpendwa. Mhm. Isaiah 51. Isaiah 51. Twendeni hapo. Twende pale. Isaiah 51. Isaiah 51. Maandiko yasema. Wacheni Bwana atutumikie anavyopenda. Bible says, therefore please hear this, you afflicted. Jisikizeni ninyi mlio ifuatia haki. This is the second category. Hii ni aina ya pili. Ana aina ya tatu. Ambayo the Lord spoke to me about in this place. Ambayo Mungu alinena kuhusu mahali mimi kwa wangu mahali hapa. Over this night. Juu ya usiku wa leo. And I felt compelled to minister to them. Na nikahisi niwahudumie. Bible says verse 21. Biblia inasema katika mstari wa 21. Isaiah 51 verse 21. Mstari wa 21. Therefore, please hear this. You afflicted and drunk but not with wine. Basi kwa sababu ya hayo ulisikilize neno hili ewe ulioteswa na kulewa lakini si na mvinyo. There are women in this meeting. Kuna wanawake katika mkutano huu. Last year and this year. Mwaka uliopita na mwaka huu. You've been afflicted. Mumeteswa. Your mind was afflicted. Mania zako ziliteswa. To the extent that you appeared like you are drunk but not with wine. Na kwa kiwango kwamba ukaonekana kana kwamba umelewa lakini si kwa mvinyo. You are drunk. Ulilewa. But not with wine. Lakini si kwa mvinyo. Ukaona kuna mambo umepitia. Mm-hmm. Umedharauliwa. Umedharauliwa. People have already despised you. Watu wamekudharau. You have gone through a very severe period of time. Umepitia wakati mgumu sana. To the extent. Kwa kiwango, you felt like you are already drunk. Kana kwamba uko umekauka. But not with wine. Umelewa lakini si kwa mvinyo. Hear me as I speak to you. Nisikize ninapokunenea. Hear the Lord. Sikiza Bwana. Verse 22. Mstari wa 22. Thus says your Lord. The Lord and your God. Bwana ambaye ni Bwana wako na Mungu wako anasema hivi. Who pleads the cause of his people.
ateteaye watu wake. The Lord is speaking to this particular woman. Mungu ananena kwa mwanamke huyu. Ebu niangalieni. Niangalieni. Particularly 2017. Haswa kwa mwaka 2017. You were severely afflicted. Uliteswa vilivyo. Emotionally. Kihisia. Spiritually. Kiroho. Physically. Kimwili. Psychologically. Hata katika majizi ya mamazo. Even in your spirit. Na hata katika roho yako umelia. You went through a severe period of time. Ukapitia wakati mgumu sana. And you wondered why. Na ukashangaa ni kwa nini. You were prayed for. Ukaombewa. You were prayed for. Ukaombewa. By the man of God. Na watu wa Mungu. But up to now. Lakini hadi sasa. You've not realized. Haujagundua. Why you went through that. Ni kwa nini ulipitia yale ambayo unapitia. You still remember it. Bado unakumbuka. There is someone I'm speaking to here. Kuna mtu nanena naye hapa. You went through a very severe period of time. Ulipitia wakati mgumu wa maisha. And God is speaking to you now. Na Mungu ananena nawe sasa. With a purpose. Na makusudi. Can you say amen? Sema amina. Si useme amen. Sema amina. Are you ready to hear what the Lord is saying? Are you ready to hear what the Lord is saying? In the time you find the Lord bringing this anointing down, it's because he's getting you into a new level. He wants you now to be psychologically set. God is taking you to another level. He wants you now to drop the garment of affliction. Anataka ulivue vazi la mateso. Uliondoe. In this meeting. Ni katika mkutano huu. So that it doesn't keep on coming behind you. Ili kwamba isiendelee kufuatilia nyuma. So that it may not give you a label. Ili isikupatie alama. Usiwe unatembea kama already afflicted. Usitembee kama mtu uliyeteswa kwa kitambo. The Lord is saying this. Bwana anasema hivi. Remove that garment of affliction. Toa lile vazi la mateso. Iondoe na uiweke chini. Na uiweke chini. For the Lord has come for you. Maana Bwana amekujia. Iondoe sasa. Iondoe sasa. Kila mtu fanya hivi kuondoa. Kuondoa. Sema vizuri kuondoa. Kuondoa. What we are doing is what we call prophetic actions. Kila ambacho tunafanya ni kile kitendo cha kinabii. Bring this this shonda show. Leta hii leso la mabega. Kuja na kuja shonda nalo. Kula, kuja nalo. Kuja nayo. Kuja nalo. This is what the Lord is saying. Hivi ndio Bwana anasema. Sasa kuja hapa. Kuja hapa juu. The garment, the Lord has already done it. Tayari Bwana amefanya. But there is still a garment. Lakini bado kuna vazi. Lingering around you. Linalo kufunika, limekufunika. Reminding you always. Reminding you always. Kila wakati linakukumbusha. As you are moving around. Unaposem tembea. Tembea tembea dada. Tembea ukienda ukirudi. The garment is still lingering. Bado vazi lile linakufuata. Because of the affliction you went through. Kwa sababu ya mateso uliyopitia. This is what we call psychological stigma. Hii ndio inaitwa kukuteswa a stigma of rejection. Kile kukataliwa kiroho. The day your husband took you back to your home. Wakati mume wako alikurudisha kwenyu. There are some women like that here. Kuna wanawake kama hao hapa. You still remember the date. Bado unakumbuka hata na tarehe. And it is 10 years ago. Na ni miaka 10 iliyopita. I'm calling that the garment of stigma. Naita kwamba vazi la kukumbuka. Holding you tightly. Limekushika kabisa. You still remember this as if it was today. Yaani unalikumbuka kana kwamba ilikuwa tu ni leo umefanyiwa. Something you went through very hard. Kile kitu ambacho ulipitia ambacho kilikuwa cha uchungu. It oppressed your spirit. Kikagandamiza roho. That says the law. Bwana sema hivi. Get rid of the garment of stigma. Achana na vazi la madhabihu. Get rid of that garment of stigma. Toa lile vazi la mateso. Get rid of that garment of stigma. Toa lile vazi la mateso. Let the stigma. Toa mateso. Go behind you. Wacha liende nyuma yako. Drop it. Hata vurcha chini. And walk free in Jesus' name. Tembea mauru katika jina la Yesu. Walk free in Jesus' name. Tembea huru katika jina la Yesu. Walk free in Jesus' name. Tembea huru katika jina la Yesu. Everybody say amen. Kila mtu asema amina. Can you say amen? Mtasema amina. There is a woman here. Kuna mwanamke hapa. One day. Siku moja. She saw. Akaona. A receipt. Receipt. A receipt. Aliona receipt. From the pocket of the husband. Kutoka kwa mfuko wa mumewe. Preparing to wash the shirt. Akiwa anajiandaa kuosha shati lile. Akaangalia. Akaliangalia. Kaona hapana, wacha nitafute kiti. Akachukua kiti. Leta kiti. Leta kiti hapa, leta kiti. Leta kiti, leta kiti. Kasema hii lazima nisome nikiwa nimeketi. Hii lazima nisome nikiwa nimeketi. Naona signals ambazo hazipendezi. Hapa mambo si mazuri. Akaona ni hotel. Ni hoteli. Double. Double room.
And she was not there. Na hakukua katika hiyo hoteli ye mwenyewe. Akaitisha maji. Akaitisha nilete maji. Because now the spirit here is draining me. Kwa sababu roho sasa ananimeza. Yeah, kuna roho inanidrain. Inanidrain, inavuta vitu kutoka kwangu. Ukaangalia vizuri. Mm. Ukaona date. Ukaona tarehe. Akaona date. Tarehe. Akakubuka. Mm-hmm. Ni ile siku aliitana, akaitana na simu ikakataa kuchukuliwa. Mm-hmm. Let me tell you. Wacha ni kuambie. The sister added one plus one. Dada akaongeza moja ukiongeza kwa moja. And as she was waking up, alipokuwa anatoka kwenye kiti ameamka, she could not even wash the clothes as prepared. Nguo hazikuendelea kuosha vile alikuwa amejiandaa. There is a lady here. Kuna dada hapa. Since that day, tangu siku hiyo, her life has never been the same. Maisha yake haijai kuwa vile ilivyokuwa. There is a garment of joy. Kuna vazi la furaha that was removed from you. Lililoondolewa kutoka kwako. You had a lot of joy in your family. Ulikuwa na furaha nyingi sana katika familia yako. You could wash the clothes while singing. Ungeliosha nguo wakati unaimba. Osha. This is what the Lord has. Hii ni maombi ambayo tunaombanga. Hii ndio maombi ambayo tunaombanga. Unaanika. Ukaanika. Today. Leo. Every time you touch that shirt. Kila wakati unaliona lile chati, you fear, unaogopa. What might come out of it? Kile kinaweza kutoka ndani mwake. And from that day, na kutoka siku hiyo, your personality changed. Ule utu wako ulibadilika. Your joy left you. Furaha yako ilikuondoka. Salimia watu na furaha. Ile habari. Hallelujah. Hallelujah. Siku hizi unawapita watu kama roli. Ni kama huoni watu unawapita kama roli. Nasema usisubue, hallelujah. Barikiwa. Amen. Katika jina la Yesu. There is a garment of joy. Kulikuwa na vazi la furaha that was removed from you. Liliondolewa kutoka kwako. Another lady here. Na kuna dada mwingine hapa. It was the day. Ilikuwa ni siku. She read an SMS. Alisoma ujumbe kwa rununu kwa simu. In her husband's phone. Kwa simu ya mume wake. From that day, tangu siku hiyo, she has never been the same. Hajawahi kubaki vile alivyokuwa. Hear the word of the Lord. Sikia neno la Bwana. On this mountain, katika mlima huu, the Lord, Bwana, is clothing you again. Anakuvisha tena. The garment of joy. Na vazi la furaha. A garment of joy. Vazi la furaha. Jesus name. Kwa jina la Yesu. The Lord is restoring to you. Bwana akurudia. The joy of your salvation. Anakurejeshea furaha ya wokovu. The joy of your salvation. Furaha ya wokovu. Where you are wounded in your spirit. Mahali ulijeruhiwa katika roho yako. There is an anointing oil now. Kuna mafuta that is sasa. Flowing on your spirit now. Amina moyoni mwako sasa. Healing all your wounds. Ikiyoponya jeraha zako. The Lord has come to heal your wounds. Mungu amekuja kuponya jeraha zako. Amekuja kuponya. Amekuja kuponya jeraha zako. Amekuja kuponya jeraha zako. Hallelujah. And he is restoring to you. Anakuregeshea. The joy of salvation. Furaha ya wokovu. Restore to me. Ambaye ilikuwa. The joy of salvation. Furaha ya wokovu. Create in me. Inaikata a clean heart. Mwa. Create in me. Anaumbia. A clean heart. Moyo safi. And restore to me. Anirejeshee. The joy of my salvation. Furaha ya wokovu wangu. The joy of my salvation. Furaha ya wokovu wangu. Hold the heart of your neighbor. Shika mkono wa jirani. Hold the heart of your neighbor. Shika mkono wa jirani. We are releasing now. Tunaachilia sasa. On this mountain. Katika mlima huu. The joy of salvation. Furaha ya wokovu. The joy of salvation. Furaha ya wokovu. The joy of the Lord. Furaha ya Bwana. The joy of the Lord. Furaha ya Bwana. Is my strength. Nguvu zangu. The joy of the Lord. Furaha ya Bwana. Is my strength. Nguvu zangu. Receive the strength of God. Pokea nguvu za Bwana. Which is the joy of the Lord. Ni furaha ya Bwana. On this mountain. Katika mlima huu. Your personality is coming back. Utu wako unarudi. You are coming back. Unarudi. You will be the Jane we knew. Yeye utakuwa dada tuliyejua. You will be the Carol we knew. Utakuwa msichana tuliyejua. You will be the Monica we knew. Tulikuwa na Monica tuliyejua. You will be Scora we knew. Tulikuwa na Scora na tuliyejua. Scora is coming back. Scora anarudi. The joy of Scora is coming back. Scora anarudi. The joy of salvation. Furaha ya wokovu. The joy of salvation. Furaha ya wokovu. The joy of the Lord. Furaha ya Bwana. Is my strength. Ni nguvu zangu. The joy of the Lord. Furaha ya Bwana. Is my strength. Ni nguvu zangu. The joy of the Lord. Furaha ya Bwana. Is my strength. Ni furaha yangu nguvu zangu.
me tell you. Wacha nikwambie. When the Lord wakati Bwana is taking you to another level. Anakupeleka katika kiwango kingine. He want to use you now. Anataka kukutumia sasa. Want to use you now. Anataka kukutumia. What has wounded you? Kile ambacho kimekujeruhi. Will be like the past. Itakuwa kama ni mambo ya kale. Siku moja utakuja uambie wa mama. Mhm. Hata mimi sikujua, sijui ni nini kilikuwa kinanisumbua. Mhm. Bila shida sasa nilikuwa nalia nini? Sasa nilikuwa nalia nini? Abia jirani yako, it is coming to pass. Inakuja kutukia. Sema vizuri, it's coming to pass. Sema inakuja kutukia. My sister, listen. Dada yangu sikiza. You can't serve effectively. Hauwezi kuhudumu kwa njia nzuri. When you are thus wounded. Iwapo umejeruhiwa vivyo. God must bring you on a mountain of this nature. Lazima Mungu akulete kwa mlima wa aina hii. So that he may heal your wounds. Ili aponye jeraha zako. Amen. Amina. He must come. Lazima aje. How does God work? Na Mungu anafanya kazi kivipi? He brings you in a mountain like this one. Anakuleta kwa mlima kama huu. Katika kongamano ya aina hii. Ya kongamano kama hii. Na anaachilia. Na anaachilia. A word for the season. Neno la majira yake. A word for the season. Neno la majira. So that your wounds might heal. Ili vidonda vyako vipone. So that you begin to serve in your church. Ili uanze kutumika. You begin to serve in your church. Uanze kutumika katika kanisa. I am commissioning you now. Ninakutuma sasa. As you go back to your church. Unaporudi katika kanisa lako. They will see another lady. Na uone dada mwingine. They will see another sister. Na uone dada mwingine. Not the one they knew. Yule yule mtu. They will see a new one. Wataona yule mgeni. Because all the garments, kwa sababu mavazi yote, the garment of sorrow, mavazi ya huzuni, have been dropped down on this mountain. Yamerushwa katika mlima huu. None of us, hakuna hata mmoja wetu, will go back. Atarudi. As we say the amen, tunaposema amina, the benediction on the last day, katika nyakati za mwisho, none of us, hamna yeyote, will get in the vehicle, ataingia kwa gari, with the garment of sorrow, akiwa na vazi la huzuni. We are going back. Tunarudi. Lifted up. Tukiwa tumeinuliwa. Lifted up. Tukiinuliwa. Boosted. Tumepitiwa mori. And set free. Na tukiwa tumewekwa huru. Inua mkono useme amen. Inua mkono useme amina. Sema hallelujah. Sema hallelujah. I release the garment of joy. Ninaachilia vazi la furaha. Those who have Lord spirit. Wale ambao huzuni ndani ya moyo wao. Ambao wamekaa katika kampi ya maombolezi. Mhm. Umejenga kambi ya maombolezi. Umejenga kambi ya maombolezi. In your heart. Katika moyo wako. In your home. Katika boma lako. Kambi ya maombolezi. Kambi ya maombolezi. Unaendelea kuomboleza. Unaendelea kuomboleza. Your husband died. Mume wako alikufa. Several years ago. Miaka mingi iliyopita. Lakini haujawahi ondoa. Lakini hujaondoa lile. Kambi ya maombolezi. Kambi ya maombolezi. Sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Vunja hiyo kambi. Vunja kambi hiyo. Break the camp. Vunja kambi hiyo. Break the camp. Vunja hiyo kambi. And move on. Na usonge mbele. Can you say amen? Sema amina. Doesn't matter what has come along your way. Haijalishi kile kilichokuja njia yako. Break the camp. Vunja kambi. Of maombolezi. Ya maombolezi. It doesn't matter. Haijalishi. Look at me women. Niangalie wanawake. It doesn't matter. Haijalishi. What has gone through in your life. Kile ambacho kimepitia maishani mwako. Don't entertain. Wewe usitumbuize friends that will bring marafiki ambao wataleta ya maombolezi ambao wataleta roho ya maombolezi. Ambia jirani yako don't entertain. Mwambie usiwatumbuize. Mtu ambaye analeta kuni ya maombolezi. Analeta kuni ya maombolezi kuota. Muendelee kuota moto ya maombolezi. Moto wa maombolezi. The Lord is saying, Bwana anasema, we have broken every camp. Tunavunja kila kambi ya maombolezi. Ya maombolezi. Ya maisha yetu. Ya maisha yetu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Tumevunja. Tunavunja. Tumevunja. Tunavunja. Tumevunja. Tunavunja. Sikizeni wapendwa. Sikizeni. Hata kama wengine wetu hapa. Mhm. Waume wenu wameenda. Mm. Wamechukuliwa na wengine. Mm. Najua kuna wamama wa aina ile. Najua kuna wamama wa aina hiyo. Na umekaa katika kambi ya maombolezi. Mhm. Mume wako unamuona unajua vizuri akona uhusiano fulani. Sikiza. You are the one to carry deliverance. Wewe ndio wakubebe ukombozi. By first and foremost. Kwa kitu cha kwanza. Breaking the camp. Ukivunja kambi. Usiongezee kuni nyingine. Usiongezee kuni ndani ya hiyo kambi. Vuta hiyo moto. Vuta. Ondoa moto ile. Zima hiyo moto. Ondoa moto ile. Zima moto. Ondoa moto ile. Zima moto. Semeni amen. Amina. Hayo ndio mambo ambayo yanasumbua wamama. Yanawasumbua. Na ukiponea hapa,
Pereka uponyaji kwa kanisa yenu. Amen. Pereka uponyaji kwa kanisa yenu. Amen. Mungu wa waondole the garment of sorrow. Sile vazi la uzuni. It doesn't matter. Haijalishi. Doesn't matter. Haijalishi. You are firstborn. Yule mzali wako wa kwanza. Ndiye alifanya usiolewe. Ndiye alifanya usiolewe. Maana hukuwa umeokoka. Kwa sababu hukuwa umeokoka. Ukamzaa. Ukamzaa. Yule ambaye alikupatia huu mtoto. Yule alikupatia mtoto. Akasema hakujui. Akakukana. Akasema hajawahi kukuona. Hajawahi kukuona. Akakuuliza kama unamezaga dawa. Mm-hmm. Kama unamezaga dawa. Akasema hajawahi kukuona. Tangu siku ile ulijiweka mbali sana na wanaofurahia. Sikiza. Mm-hmm. Bwana anakunyoshea mkono. Amen. Anakuvuruta tena. Mm-hmm. Kuja kwake sasa. Amen. Amekuponya. Amen. Can you say amen? Amen. Now I want to request you, my sister. Nataka nikuombe dada yangu. Love your children. Wapende watoto wako. Hata kama alipokukanya. Hata kama alikatana. Uliposaa yule mtoto. Ulipomzaa. Yule mtoto. Mm-hmm. Hakufani hata kidogo. Mm-mm. Anafanana na yule mjamaa. Mm-hmm. Alitokea kama yule mjamaa. Kabisa. Yehova. Meno. Sasa unaulizaga Mungu. Afadhali angenikataa na ufanye huyu mtoto anifane. Mm-hmm. Siku hizi hata kijana wako mnapoongea hivi. Mm-hmm. Ukienda visiting akitokea hata kutembea walking style. Anatembea kama yule mjamaa. Unaona kama ni mjamaa yule tena anakuja. Wacheni tucheke in the presence of the Lord. Amen. Do you know, those women are here. Hawa wanawake wako hapa. Na hujui utaambia nani. Hmm. Hii kitu mekusubua. Hmm. Unaulisaga Mungu tu in secret. Mtoto anatokea tu shule hivi. Hata walking style. Unaona tu akikuja kwako ni kama yule mjamaa. Sasa unauliza Mungu kwa nini hukumfanya anifane. The Bible says. Biblia inasema. If you have been saved, iwapo umeokoka, you are a new creation. Wewe ni kiumbe kipya. The old has gone. Behold, the new has come. Kama mapya yamekuja. Amen. Amen. Penda mtoto wako. Mpende. Hata the ears. Hata masikio. Hata the style. Siku hizi yani vile anasimama. Ukiongea naye shule. Anawekanga huu mguu hivi. Anaweka mguu hivi unasema Jehovah God, Jehovah. Kwa nini ulifanya huyu mtoto akae kama yule mjamaa? Sasa ananikumbusha mahali nilitoka. Mwingine juzi mama mwingine hapa. Ameulizwa na mtoto wake. Mam, nikuulize kitu na usikasirike. Ukisikia mtoto amekuuliza hilo swali. Nikuulize kitu. Na usikasirike. Tafuta kiti ukae. Kwanza tafuta kiti uketi. Mam, nikuulize kitu na usikasirike. Alafu kamwambia wewe, na do you know wakati mtoto anakuuliza Asha pima anaona umefurahi. Amesikia ukiingia gate ukiwa unaiba. Akasema, ah, today is the day of the Lord. Day. Mam, nikuulize kitu na usikasirike. Tafuta kiti. Uketi, wacha mtoto akuongereshe. Most of the time the question that you come through is as good, your guess is as good as mine. Yani ile the child is about mgini to ask you, Mam, yani who was my biological yaani mtoto swali ambaye anakuuliza lile ni kwamba mama ni nani ndiye baba wangu wa kunizaa. Nimetoka camp. Mm-hmm. Mungu ametembea unamwambia mtoto usinirudishe Misri. Mm-hmm. Bali nitoka. No, usiambie mtoto hivyo. Wacha nikwambie mpendwa. You are already strengthened now. Sasa umetiwa in Jesus name. Katika jina la Yesu. You will know how to handle it now. Utajua vile ya kufanya sasa. Hata ukimwambia haitakurudisha nyuma. Hata ukimwambia haitakurudisha nyuma. Utamwambia wacha tu nitakwambia one of these days. I'll take you somewhere. Nitakupeleka mahali. Chai. Na tutakunywa chai. Nitakwambia na usiwe na shida, relax. Amen. Amina. Bereni ungekasirika. Badala ya kukasirika. Ungefura. Mhm. Unasikia sasa ananirudisha Misri katika jina la Yesu. Wachana na huyo mtu hata hakukuona maternity nishidwe katika jina la Yesu. Mm-hmm. Wachana naye. Wachana naye. No, we don't do that. Hatufanyi hivyo. This is your child. Huyo ni mtoto wako. And if you don't tell your child. Na iwapo utamwambia mtoto wako. The community will tell your child. Jamii itamwambia. Your neighbor will tell your child. Jirani yako atamwambia. Even your own sister. Hata dada yako mwenyewe. Will tell your child. Atamwambia mtoto wako. Ataenda kutembea siku moja. Mm-hmm. Aone Nissan nimepitia hapo. Mm-hmm. Mama mwingine aongee na mwingine unaona ile Nissan? Mhm. Ya huyu baba ya huyu mtoto. Mm-hmm. Ile Nissan. Ile.
Mtoto anasema kumbe babangu anakuaga na Nissan. Anaanza sasa kutafuta. He will come and look for the name of that man. No. Fanya mtoto aishi kama mtoto. Wewe fanya yule mtoto aishi kama mtoto mwingine. The greatest gift you can give to your child. Ile karama kipawa kikubwa unaweza kupa mtoto. It's a gift of letting him being a child when he's supposed to be a child. Awe mtoto wakati anapaswa kuwa mtoto. Ongea na mtoto wako. Ongea na yeye. Jitie nguvu. Weka strength in your spirit. Katika roho yako. Ongea. Na ongea. Tafuta maneno. Tafuta maneno. And give the child hope. Na umpatie huyu mtoto tumaini. That with or without a father. Kwamba bila hata na ama na baba au. Jane, you can always make it. Jane, unaweza kufaulu. For there is a God in heaven. Kwa sababu kuna Mungu mbinguni. The God of Isaac. Mungu wa Isaka. He is a father. Yeye ni baba. Can everybody say amen? Kila mtu asema amina. I speak to all the single mothers now. Nena na mama wa baba. I speak to any woman here who is a single mother. I am telling you, you have an inheritance in heaven. Your father knows you. If you are here, you are a single mother. By whatever means, but now you are already a believer. Hear what the Lord is saying. The Lord knows you. Simameni imara. Katika ufalme wa Bwana. Ngojeeni Bwana. Ngojeeni Bwana. Anawajua. Anawajua. Atawabariki. Atawabariki. Mmeinuliwa. Mmeinuliwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. You are part. Wewe ulikuwa sehemu. And parcel. Wewe ni sehemu of the kingdom. Ya ufalme. Ibeni kwaya. Ibeni kwaya. With no apology. Pasipo na kujuta. Ibeni kwaya. Ibeni kwaya. Hata mkiwa single mothers. Mm-hmm. Na watu wakisema tunaenda hivi. Mm-hmm. Unaenda? Unaenda tu. Usiende na garment imeandikwa single mother forever. Usiende na vazi limeandikwa single mother forever. Failure for life. Wewe umeshindwa katika maisha. Rejected. Amekataliwa. Once rejected always rejected. Yaani ukikataliwa mara moja kila wakati ondoa hiyo vazi. Ondoa. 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 Ambia jirani ya kondoa. Ambia jirani ondoa. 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 Imba kwaya. Imba kwaya. Imba kwaya. Na wakimba hivi unaimba. Na unaenda. Ukiwa una vazi ya Roho Mtakatifu. Ukiwa una vazi la Roho Mtakatifu. Na umesimama na neno. Ndio. Na kuna mtu anakugongea. Ndio. Hakuna mtu anagonga gonga kwako. Hakuna mwe kubisha bisha. Usiruhusu kugonga gongewa dirisha. Usiruhusu kugonga gongewa dirisha. Usiruhusu kuimba imba wanaume wa wenzako. Yes. Hapana. Hapana. Vazi la utakatifu. Wewe vazi la utakatifu. Vazi la utakatifu. Vazi la utakatifu. Simama na Bwana. Simama na Bwana. Simama na neno. Simama na neno. Simama na neno. Simama na neno. Mume wako. Mume wako. Mume wako. Mume wako. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Wanaume wa wanaume. Wanaume wa wanaume. Simama na yeye. Simama na Yesu. Ndio uweze kuimba kwaya. Ndio uweze kuimba hiyo kwaya. Ibeni. Mm. With no apology. Pasipo kujuta. Are you there? Mm, kopale. Na ujipeleke outing mwenyewe. Na je outing na ujipeleke na watoto wako. Na watoto wako. Mm-hmm. And then outing. And then outing. Hallelujah. Hallelujah. Christmas. Mm-hmm. Christmas. Tengeneza Christmas nzuri. Mm-hmm. Vaa nguo nzuri. Tembea vizuri. Jitokereze. Jijaze. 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 My sister. Hallelujah. Hallelujah. Unajijaza. Unajijazia. Mapengo. Nakwambia sasa. Niambie pia. Niambie. Mrs. Kagunda. Mrs. Kagunda. Si uniambie. Nikwambie aje. Si uniambie Mrs. Kagunda. Mrs. Kagunda. Jijaza mapengo. Jipange, jijazie. Jijazie mapengo. Jijazie tu kabisa. Hakuna binadamu katika hii dunia ambaye hana mapengo. Hallelujah. Maisha huacha mapengo. Ndio. Yawezekana hukusoma sana. Hiyo ni pengo. Ni pengo hapo. Hauna hii na ile. Ndio. Hiyo ni pengo. Ni pengo pale. Hakuna binadamu ambaye hana pengo. Kazi ni kujijaza. Kujijazia. Kujaza mapengo. Jaza mapengo. Unajijaza. Unajijazia. Kwa historia. Kwa historia. Yeah. Na kutokea. Na unajitokeza. Unatokea. Unajitokeza. Bila apology. Bila apology. With no apology. Hauna msamaha. Maana Yesu Kristo msalabani. Amen. Amejaza mapengo. Amen. Alijaza pengo lake. Alijaza pengo lake. Walio simama endeleeni kusimama tu wale ambao wamesimama.
Na ninapoongea tunaimba. There is music here. Kuna muziki hapa. On the pulpit. Katika madhabahu haya. Endelea kuhubiri sasa niko karibu kumaliza. Karibu namaliza. Lakini kuna wimbo. Kuna wimbo unaimbwa. Jirani yako jijaze. Jijazie mapenzi. Jijaze girl. Jijazie girl. Jijaze girl. Msichana jijazie. Jijaze girl. Msichana jijazie. Hata kama umeolewa. Hata kama umeolewa. Jijaze. Jijazie msichana. Jijaze. Jijaze. Inawezekana haupendwi. Inawezekana upendwi. Inawezekana haupendwi. Mahali umeolewa. Mahali umeolewa. Lakini jijazie. Jaza mapengo. Jaza mapengo. Maana Yesu amekuja. Maana Yesu yuko hapa. Ametutokelezea. Amejitokezea. Anapenda wanawake. Anapenda wanawake. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda. Na ametubariki. Ametubariki. Kwa historia. Mtatupenda. Jijazie. Kwa historia. Jijazie. Kwa historia. Jijazie. Hata haijalishi. Haijalishi. Hata kama huna mtu wa kukupenda. Utapendwa na utajipenda. Utapendwa na Mungu. Watu wakikuchukia. Usijichukie. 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 Jipende. Jipende tu. Jipende. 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 Jipende mpendwa. Jipende. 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 Because the Lord is on your side. Bwana Bwana kwa upande wako. If the Lord is on your side. Who can be against you? And there is no weapon fashioned against you that will prosper. No weapon. No weapon. On my children. No weapon fashioned that will prosper. Kaendelea kuelewa. Kuelewa. Katika Roho Mtakatifu. Katika Roho Mtakatifu. Let me tell you. Wacha nikwambie. Mwanamke aliumbwa. Mwanamke aliumbwa. Ili kupendwa. Ili apendwe. Kama hakuna mtu akukupenda. Kama hakuna mtu akukupenda. Yesu Kristo alitokea dunia hii. Yesu Kristo alikuja. Akiwa mwanaume. Akiwa mwanamume. Si mwanamke. Si mwanamke. Alitokea kama mwanaume. Alitokea kama mwanamume. Ndio apende wale. Ili apende wale. Hawana wa kuwapenda. Wasiopendeka. Yesu Kristo ni mwanaume wetu. He is our man. Yeye ni mwanaume wetu. He is our man. Yeye ni mwanaume wetu. Na upendo wake wanitosha. Wanitosha. Hallelujah. Hallelujah. Naendelea kuimba. Naendelea kuimba. Wale ambao wanasikia kuimba. Wale ambao wanasikia kuimba. Tunaendelea hivyo. Tusipoimba hapa. Tusipoimba hapa. Mpendwa tutaimba wapi? Tutaimba wapi kwingine? Hakuna disco nyingine. Hakuna disco nyingine. Hii ndio disco yetu. Ndio yetu hapa. Ya Roho Mtakatifu. Ya Roho Mtakatifu. Tuendelee na kukatika. Maana Yesu amekuja. Ametubariki. Ametubariki. Anasema mpendwa. Anasema mpendwa. Pokea uwezo wake. Pokea uwezo wake. Pokea upendo wake. Pokea upendo. Nitatokea. Nitajitokezea. Nitamhudumia. Nitamhudumia. Paka atakaporudi. Atakaporudi. Sikiza mpendwa nikwambie. You are more than a conqueror. Wewe ni zaidi ya mshindi. I am more than a conqueror. Mimi ni zaidi ya mshindi. I am more than a conqueror. Mimi ni zaidi ya mshindi. I am more than a conqueror. Mimi ni zaidi ya mshindi. The Lord is on my side. Bwana kupande wangu. Those who are on our side. Wale walio upande wangu. They are more. Ni wengi. And those who are against us. Kuliko kinyume chetu. They are more. Wako wengi. They are more. Wako wengi. Those who are against us. Kuliko kinyume chetu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Semeni amen. Sema amina. Inua mkono useme amen. Sema amina. Tabasamu mbele ya Bwana. Yes, smile mbele ya Bwana. Na kumalizia na kusema hivi. Na kumaliza kusema hivi. Sikizeni mkiwa mmesimama hivyo sikizeni. Kuna mahali hatukumaliza nimalizie niketi. The Bible says. Biblia inasema. Maandiko yasema. Maandiko yasema. Okay. Maandiko yasema the Bible says Isaiah 51. Isaiah 61. Therefore, please hear this, you afflicted. Isaiah 51, 21. Verse 21. Please hear this, you afflicted. Sikieni neno hili, ewe uliyeteswa. And drunk, but not with wine. Na kulewa, lakini si kwa mvinyo. That says the Lord. Bwana asema. The Lord and your God. Bwana wako na Mungu wako. Pleads the cause of his people. Awateteaye watu wake. See. Tazama. Everybody say, tazama. Kila mtu sema tazama. Another version says behold. Na nyingine sema tazama. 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 See. Tazama. I pray. Naomba. That the eyes of your faith. Ya kwamba macho yako ya imani. May be open to see what the Lord is saying. Yatafunguka kuona kila ambacho Bwana anasema. See. Anasema tazama. I have taken. Nimeondoa. Hear the language. Sikia lugha hii. I have taken. Nimeondoa. Out of your hand. Kutoka mkononi mwako. The cup of trembling. Kikombe cha kulevya levya. And the dregs of the cup
of my folly. Na hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu. You shall no longer drink of it. Hautaikunywea tena. Sikizeni vile Bwana anasema. Sikiza Bwana anasema. Kuna jambo umepitia. Kuna jambo umepitia. Ukalewa na sio pombe. Maandiko yasema si. Tazama. Si. Tazama. Your eyes are seeing now. Sasa macho yako yanatazama. See. Tazama. I have taken. Nimeondoa. Out of your hand. Kutoka mikononi mwako. This is the Lord saying. Huyu ni Bwana anasema. I have taken. Nimeondoa. Out of your hand. Kutoka kwa kikombe chako. The cup. Kikombe. That you drank. Ulichokinywa. And made you to drag around. Cha kufanya kulevalevia. Kama umelewa. Umekaa kulevalewa. Mungu asema hivi. He has taken it over. Anasema ame he has removed it over. Ame kiondoa. Hear what the Lord is saying. Kile ambacho Bwana anasema. There are things you went through. Kuna vitu ulipitia. You will never go through them again. Hautavipitia tena. There are things you have gone through. Kuna vitu umepitia. That you never go through them again. Hautavipitia tena. Again. Tena. Again. Tena. Can everybody say amen? Kila mtu asema amina. God is putting a full stop. Mungu anaweka kikomo pale. Kuna mambo umepitia. Kuna mambo umepitia. Majaribu umepitia. Majaribu. Maandiko yasema, Bwana ameondoa hicho kikombe. Ndio. Everybody do like this your hand. Kila mtu fanye. Everybody do like this your hand. Fanya hivi mkono wako. The Lord is saying, Bwana anasema, he has removed that cup. Ameondoa kile kikombe. From your heart. Kutoka mikono mwako. You will never drink of it again. Hautakinywa tena. We put a full stop right now. Tunaweka pale kikomo. In those affliction. Kwa sababu ya mateso. In those tribulation. Kwa sababu ya mateso. A full stop. Tunaweka kikomo. The Bible says. Biblia inasema. The Bible says. Biblia inasema. Verse 23. Mstari wa 23. But I will put it in the hands of those who afflicted you. Nami nitakitia mikononi mwa wao. The Lord is saying. Bwana anasema. Those who have afflicted you. Wale waliokutesa. Mungu ameondoa hicho kikombe. Mungu ameondoa kile kikombe. Amekiondoa. Amekiondoa. Na amekiwekelea. Na amekiwekelea. Wale ambao wamekutesa. Watesi wako. Waliotesa. Waliokutesa. Watesi wako. Watesi wako. Wacheni nimwambie. Wacheni niwaambie. Mkiwa umesimama. Be very careful. Chunga sana. That you are not the source of someone else's affliction. Ya kwamba usiwe ndiwe chanzo cha mateso ya mtu mwingine. Inua mkono useme Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Na unisamehe. Na unisamehe. Mahali nimetesa wengine. Mahali nimetesa wengine. Wacheni tuseme hivyo. We are now repenting. Sasa tunatubu, wacha tuseme hivyo. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusamehe. Bwana tusamehe. Where we have afflicted others. Mahali tumetesa wengine. By the work of the cross. Kwa kazi ya msalaba. We humble ourselves. Tunanyenyekea. We repent our sins. Tunatubu dhambi zetu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Usiwahi. Usiwahi. Kuwa chanzo cha teso la mwingine. Maana hili neno. Yule mwingine akiomba. Hicho kikombe ataondolewa. Kama wewe ndiye chanzo kiwekwe kwa mikono yako. May God forbid. Mungu everybody say God forbid. Sema Mungu na aitupilie mbali. Mungu sema tena God forbid. Mungu aikatalie mbali. Lakini sisi. Lakini sisi. Tulioitwa na jina lake. Tulioitwa na jina lake. Watesi wetu. Na hapo. Hicho kikombe. Tumeondolewa. Tumeondolewa. Na kimewekwa kwenye mikono ya wengine. Walio kuambia sikia. Wale walio kuambia verse 23b. Those who said to you. Wale walio kuambia. Lie down. Inama. That we may walk over you. Tupate kupita juu yako. And you laid it down. Na ukalala chini. Your body like the ground. Mgongo wako ukiwa kama sakafu. And as the street for those who walked over you. Kama njia kwa hao wapitao juu yako. Na watu walikuambia rara. Watu walikuambia lala chini. Rara. Lala chini. Nalisha mwili wako chini. Nalisha mwili yako chini. Nalisha. Tutembee juu yako. Maandiko yasema. Maandiko yasema. Walifanya hivyo. Lakini leo Bwana ameondoa haya mateso yote. Ameyaondoa. Amen. Umeondolewa. Today leo, you are free in Jesus name. Uhuru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Mbarikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana. Inuliwe na Bwana. Inuliwe na Bwana. Mbarikiwe na Bwana. Barikiwe na Bwana. Walioketi simameni. Walioketi simama. Walioketi simameni. Simameni. Walioketi simameni. Stand up. Tumeondoa vazi la soro. Tumeondoa vazi la huzuni. Tumeondoa vazi la uchungu. Tumeondoa vazi la uchungu. Tumewekelewa vazi lingine. Inua mkono, inue mkono useme hivi.
Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo. I am a free woman. Mimi ni mwanamke huru. I am a free woman. Mimi ni mwanamke huru. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Sema tena in Jesus name. Sema kwa jina la Yesu. Now we shall serve the Lord. Look Sasa at me. Sasa tutamtumikia Bwana. In the vigor of energy. Katika jiji we shall serve the Lord. Tutamtumikia Bwana. With joy. Kwa furaha. With joy. Kwa furaha. And we shall tell each other. Na tutaambiana. Girl, wasichana, you are free. Muko huru. Look at your neighbor and tell her, girl. Yule jirani akamwambia msichana. You are free. Muko huru. Girl, wasichana, you are free. Salimieni, salimieni. You are free. Muko huru. Salimieni, you are free. Salimia mwanzako, salimia mwanzako. Mwambie uko huru sasa. Kwa huru sasa. You are free now. Uko huru sasa. Free now. Kwa huru. You are free now. Uko huru. You are free now. Kwa huru. You are free now. Kwa huru. You are free now. Uko huru. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Jesus name. Katika jina la Yesu. Jesus name. Katika jina la Yesu. Tuimbe tumepona. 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 Tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe wamepona, tuimbe tumepona, tuimbe wamepona, tu.